وغرزة تكوف وهي فيسبوك فيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حماد نمني كاوري كريمني كان ميادي يو كان فيسبوك فيم ريسا ريتي برنامج جنزياني يو جدوم جديزاني يتعرف حضاري يهي فيسبوك فيم حينا وسيكو جمعة ازي جيريو بانسي جو سرارو ندكا كومينا كومين دوكا تيكاو ريمني كان ميادي يو جمني كان يتعرف حضاري يهي فيسبوك فيم تعرف حضاري كاو ميغون وزي مادة كاوندو زي بانغا Uwakazi wa homji wa ezi muroni wajikombo wa ili utaha eze faida za homji wa ezi. Ili ushida ufanya tafauti baina homji wa muroni ni kapitali ya hemasiwa. Usiku wa jana waendelea na hitima haramu msiri wa juma wa zamani wa homji wa muroni. Ili usiliha homji wa hao nana ujihabili warenga zedhomana za homji wa hao kabli ya zedhomana za kapitali ya huwa kumori wanti pia. Gatubunga matalazu zuharmae tarifa habari ya hatuinu. Jabu kuhuladuwa ni amoroni, uwakazi kwa turanti ushemeza bahata, uwaheva heva, uwanakuru kuru, uwasumilani vire, mkarakarambo mahazu, iladuwa ni amoroni, wakaza shondemanyo, iluhinyi, haina mkomorujo jana baishe mnyanrovi, shange bidiyo imanifesti ifanyiwa, ilize haki za kiladuani. Zilawane harumwa ele suala ilo, haki haukana haina shanja laduani, gebidiyo shiliwa, shahunu, mwedambavi, tirewe. Ye mafundi kaondu waka uhukumu yegzame ya hebebse ngwaru shemezao hawe ya ukana kwa janiki wa ezi hakizaha wa indambao indamnite. Ho wakati kaondu waparwa ili wajiwa supervize yegzame inu nana wajawu wajiwa koreje. Na hunu zemalizi toolwa, shawabuli wa warumishiha hata wakati kaondu wa lazimu watza ezi hakizaha wa wamba na mwalale bako shorenga. Izo mengonumuze madde kaondu za panga itanrifa habari ya he Facebook FM. Taarifa habari ya tarehe 8 ya September itekelezwa mtangazaji Dami Badruddin Ahmed Bwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hamara ya bibi. Ye maranya wa homji wa ezi Moroni. Ye maranya wa Moroni mji. Tide maranya wa he capital ya he Komor. Shade maranya wa Moroni mji. Wajusa shehitwa hawa ya ukana watanabahi ya ukana omji wa hao ngondeswa opo mbole. Omji wa hao ngonasibi wao na tuabia ikao zoti za hao. Mji wa Moroni, sawa ne miji ya hengazija, ngiona wakazi nguona wenyu mji huo baishe ngabu Amerika ongwa lalao harmei kapital. Shahunu, wenyu mji wa Moroni, sawa no wenyu wa himiji minrojina, wajunjili ya usiku wa juzi ili usoma hitima hausiliha o mji wa hao, hautowa eze nkunzi nane zenyimani zilio harmo mji wa hao. Na hambia wakomori ya ukana, haina mdu najue enamna ika ondo ya jao harmao mji haukana sawa ne miji ya hengazija, haune miji ya Komor, haina mji nguona uwenye wa mji kabla ya hele zina lae kapital. Almuradi holi hondao ye kapital, Moroni mji waezi wa kapital, uo wa Komor wanti pia. She kazi husu za Moroni mji, izongizwe na uwenye wa. Imanama Ali Abdumkuba hasu Ali bibi, Mairati Abdul Karim mzima miongoni mwa wana wa homji wa ezi wa Moroni, mzima miongoni mwa zazi wa homji wa Moroni, wakati kaondo ya mhiti ile harma hitma inu, na bibi Mairati Abdul Karim hatekeleza hena mnai. Mairati Abdul Karim mjini Moroni Mtsangane. Mairati, mtu mabuni ya hedua inu, ujiho Mtsangane hango ni msiri wa msiri wa bachana ni mkongo mbaduwa. Ewa, Mairati Benji. Ama beli mjua o, manu wa menajono bose njifana, manu moroni inwe kasi hanam nabili. Manu gabwe moroni ya he kapital, kukawo inude moroni ya hoa lupia, tanganyi hapia wazima, menajera, almazen sana tazahe, ekomori pia, wanzuwa ni nomwali wangazija, waezen sana tazahe ngazija. Shanga bwone moroni mji, setadiru kawo mji, ama liheni mji, wono wenye wo. Nukleonga rionao nunguodasi wazadze, wadada hatu, rinamua nunguikaunga ziviroha nunguwa hatu, ziritambisha o. Wanuwa melanjeo politiki na mikonti waki mji. Nukusisi riono aula, si wanuwa sheri, jiritare waze wa hatu, riombeji wa riombeleo mji juwa, mji wa hatu mua. Ili mnyezi mgu ya rihafat, ya hafadho mji wa hatu, ya hafadho wanahat, ya hafadho waze wa hatu. Mana gani naprezanyo tipia harmaze rezo sosio. Heni mnugu tuambaya moroni fuweni, moroni kejaka weni, weni mgo vani. Mana gani monao harmoni o vodangwenina vodajanani. Heni siri ajavanu, wendu wakupansi venu, owan
wandu wa mji huu. Sha boka wadola wandu wela mahala hundu wa juja wakansi ya wadu wandu wa mji huu. Agule huu wandu wa sambika moroni puwenye. Wanweka wandu kwa turongo watukavani wandu wa rao wandu wa ya numa steri ya numa lezi. Mwakrilemu wafanya ustaarabu mwenji. Naranzo mji wa hatu kena suru anjema. Suru anjema hindi. Naranzo kambu haviri huu mjini moroni haisha utinomba moroni majama. Na moroni kauja kansi ya majada. Ngasina wana wasoma, ngasina mafundi, ngasina wazee wa starabu, ngasina wazazi wasoma. Leonga leona urongozi njiyo mji wa tufanyo hama. Mji wa tabia ndi, mji wa mafiti. Mti mji wa mafiti, mkapitali, mji wa ezi. Shaguna na wangwa uhimili ya kimji. Kimji hamila haanja. Na ustaarabu wa maendeleo. Okay. Ngarendele yao ni taarifa habari ya Facebook FM. Harimwa iladuani ya moroni, sharia shanyimeni kao shitilo anemudiru jimla wa iladuani Kamal Suef Muhammad Elamin. Hauti ya barnamaji ya ukana haina shijonji ya iladuani baishe uzi wa sindanu. Ngebidio bila shaka shito uwe inurambao la teti. Hunu bandhi ya wana mabahaza ziwatiti ikao kula wa uli honda ongu ambao ya ukana wohenda wa hulu mnagodoro wohenda wa hulu mnyamnyanrovi bese harma wakati mandwa jina waka ujokiri utooa uwanazijinruao watina zila haki za kiladuani lakini kula wana nebar na majia nimeni ya hemudiru wahe iladuani kama lsuefu haba sainu koshinji yao huladuani shitu utooa ilateti nde mana ikao bandhi yahe mabahazazi hau baandhi yahu wana wahu mabahazazi wana reza reza kwa tura nti ushemeza jumasuala hamada ilu. Narulunge obeti wahe mwanama Ali Abdumkubwa ranzida iho moroni laduani ya moroni. Ranta nezirali kume za wadeza hatu nasi aliwa dolibo mshara hao. Woi, tuantua luwenji, director de douane, minister de douane, na chef de centre. Alafu, sisi nga rontoze, na fetu wali mfandabo. Sisi nga rontoze koli za hatu. Zikia warenge wa huze, wajaulibuwa nwa hazo mwese unu, isha wa. Wa undenti. Inde emergency. Rekanza richue, uliho nga nina koli, isha bambu, nga zilai ya ukaya, nyi wanruma komersa, mavandora ambula. Ezabari mchona zenifu, mchonza mfanya zenifu. Walu, wola ma komersa. Wola wanu wa business. Ana magodoro wa raru, wajua ta pale. Ha, wana, na junior, wa msi, ha, ya jia ta pale. Eni finu mwifanyo, ya doli viswa ni finu eni. Ha, onziani, na shambloka doka na nifu. Alafuyo ndi za atonga ya zembiswa ya marani ya wablokea, wajia upuro iho. Ema bandezi ndi alo menji, ama bandezi ya malahoni, watemba maji. Welewa? Ima mfanyo wa hapa haru. Hamari nemna ikao karjaransi uzamba, itaarifa habari ya Facebook FM idungu hendelea. Ema fundi wenye ema fundi wenye kaondu waka ukorije bebse wajusa leji. Habu ya ukana uwao juu kwa janiki wa eze haki za hao za lazimu zinrambao ndeze perdiom. Waparo na wizara wa eze habari za homsomo ili waje watoe nkosa umtihani unu. Lakini hunu holiho ndao zila haki za hao za kiperdiom wako uhunda haina wakati kaundu wako huvita yavo kwa janiki wazo. Na hunu kwa jambi ilua kablia, ujafanya ibarnamaji ya hao, shawabuli wa hata wafanya zehazi za hao, nge wakamba ukana na mjuhemu nzanyu bahata na wili kabati. Ndi manaika hao bandhi ya mafundi. Waju saleji, haushemeza harma mirongo zihamanda inu, haukana huwao juungo aminuyo ya ukana ezemalizi toolwa, shamkinishi ya ukana, ngaza mzozi kazwa karo, jenam na ika uzo ujo ujiri harma makati hamanda yanu. Nardunge matalazi uzo harma lesu ala linu ya mwana maali abdu mkuba, haka ihulisi sedu mamecheki ya moroni, na iha nikiwa obetu. Okaya risumesa. Quelque soit les conditions, reçu le wakati, ya heze juhudi za fanyiwa, bafanyishi examen, rija rikorije. Wa ima reçu le siku wa mwiso ikao, wanruwe korije, wanru nikiwaze na wili, ya nuti malibu, hamadi helimzi juao, shazinu na wili, waratimizi rambi okaya, na mwedezanyu, bakabati mapesa, ilo ndeleje wabu. Almaribada urejeye, nti wabili, reje, rihundu yedwa mana,
wende so YBPC hunungazija inspector mahas hathubutisha haukaya yeye binafsi ye dhamana wa hema kartasi shaiti dhamana wa mapesa rijua ukaya inundensi ya hatu rijua ukaya indehasi ya hatu rijua ukawa ndoa na hatu kabati za jiriju mahabu wa ima ranzija na zemba wa za matangazo zishanshi ukaya ngariparwa hunu rijeri halalishe rijeri towe umtihani wa BBC 2020 abenge rijihunru hunu hakaya henizi jirio si wa Komoro si mafundi si madhamana wa ima banuti de malivo malivo sinde ya shokeo bandu ya wanrikaunga mzishi yao hiyo shande namna ya fundi urengwa hunungazija au hunu Komoro sinde malivo yayo haukasisi heni mzimandasi hajojo urenga shehinru shajopare hani hawa ila nawili ya saibie mwana fulani au ya saibie nensoma fulani shanga nzao ijulo ukaya ya fundi hasaidia hata hoto tahorambi wa ukaya kabajapare hani hatartibu kastato ja officiellement yo kana mkeradhi barfanya hazi shanga bomudhuri fulani yoyo jokiri roma lahoni romijini kwa jambansi ya kamili shahotso kari hondora mbo ukayanga bomudhuri na mkeradhi kasjafanywa ritimiziranzi ngeri kahambiwa ezajiri aba ngeri jabanu lelo aba henesi joka urende halelo na romba mungu batijiri upeo na udziro heli zijoka ukaya sha muhimu wandua kensiwe lewa jumeshewo sha hefundi ya lelao maudu mwana ya jere nge plasi ino sha tindezeria lingabi mdu ya jonikiwa ye tarifa habari ya Facebook FM idungu hendelea sararu na daka 20 raru ngari mune kao ni ye tarifa habari ya hatu nizo ye daula ya Komori wahisa wa deside wabuwe ze frontiere za hensi ya hatu usoni mweze nsi majira ni kao doza zingi za ye Komori bali neze nsi za hule mengu ranzi do siku wa juzi yenrege ya Ethiopia Airline ihansi madiwara harmaishi wanza shama taifa Prince Ibrahim iho hahaya wa Komori wenji wakana huba na hamu ya urejei harma ya masuwa ya hatu wajihundu watananga harmaenzi ya hao bandi ya mezi sita honda mezi mfukare waka wabalili wa harmaenzi mbali na mbali za hule mengu. Na banda wakomori wanu wajihundu harmaile tisha ile shiwanza shama toifa bila shaka nyonti pia mzidungu wonti pia wakomori waka harmahamu na furaha juma wana wanduhuze ika ndoa humu waona nana wajau waka harmafuraha osoni banda wandu zao wawaswili wonti juu. Hunu ele shirika la kinafsi ya Karib VIP waka ya abu hadhir ili ulahiki uwa jeni watukufu wao. Hunu ya mudiru jimla wa ele shirika linu hajibwe masuala ya Facebook FM usoni mwema nama Ali Abdu Mkubwa nare mwishili. Marhaba, nuka ya ziviri nu, masha Allah, nuka ya deja haruma yevoli namna ila defi respecte. Mwono mwanzi yabu, kaya zi tantu zafanishiha, eze kontroli zani sofanishiha mazi tantu zila rambu, wano ya distansiasyon yiki respektiwa, wano arigo zi temperatur, avan ronjar mesal dan rajisoma, duku rasi son tipi ya hina mzima, haka ha respekte zila konsign, zahe sekurite, ya ushindari jiha fadi nwade wape u. Donc vraiment, on s'y vire nilo, dans l'assemble, au niveau arrivé sur Hambar Kamania ou Makina Wahatu Makina Wahatu et Namur Kamina Bouquet de Fleurs au Kayawa Tikwaja Mafuraha ou Amjoka ou Rapashia ou Indira au mois de mars à Taléot comme on a dit au Rejay donc nous allons nous faire un maïd de l'eau avant de bien voir Mafuraha et avant d'en profiter au Bouchina Marhaba qui est Moudir et monsieur le directeur général voyez l'aéroport monsieur Yasser Atoumani au Kaya. Yeti tihadi ya ifanya ili challenge ime defi uleo ishili ipase hamadi na mna raka umida raka uisuhe kia swanzi pia surtu ni mshile marahaba ya deula ya Komori surtu na raisi wa hatu mshia za lasumani ya urege kuruwa shamanda inu nipada mwana ya defi natuka ya usukwa leo inu ya defi ipase mana zenogo masha Allah uzivire na mna swanzi pia hini raya Komori ya kauzivina uzivira ruma harumafurani. Lesuala lobedi la himshangama juma ukadamivu wa hematangazo usoni mwe mahkama kalturanti utamare usoni mwa Komori.
Hunu Elarif Minhaj, mtangazaji mzamani mashuhuru wa hensi ya hatu, hajibu maswala ya Facebook FM na ya tansa wandondondo ilia ishelezize, ye daula ilia ishelezize mahakama, ye haki ya mtangazaji jumai zoikao onde ya kujwa hamba, nani zoikao eka kajaruhusi wa ya zambi zo ujwa humfunga. Habo ya kana Elarif Minhaj, hamba ukana bojo ukadeli, bojo ukadeli ya journalist, bojo ukamafungo, shahunu mtangazaji yene haki ya ahe jumaizo ikao ndo ya fikirio. Ali Amdi Mkubwa baanda hatekeleza ze mikro usoni mwa Elarif Minhaj. Elarif Minhaj hajibu haufaswa hanae haishaleziza hena mnaini. Hamrika haurikawe matangazo gari ya juwao, garduweze hukumaza journalisti ya fanya itendwa, garduwao nane ze mizura kwa radhe mwere ngewazo. Shanga mjuo kahawila ukaya haina sawazi ya journalisti ya stone information. Bala usasanya e demokrasi, wakabati maesha, batina demokrasi, na wakabati demokrasi, batina liberté d'expression. Na waha deli de presse, yone chari asha hao. Baya, anduwa zinji, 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 zinji. Awange, ekalelo, mtagazaji, afanye tendwa, ika unsujua e sharia, akimata matafiti, akashirumia, shaka tsulola nane demokrasi, hata. Maso tipe ngaro nao. Kaya o mahakama e sistemu irumudo mahakama waketi adapte ne realite ya wakato wa 2020 ou 2021. Cha mtukwa sheo e mahakama cha wangu wadua o kaya e sistemu judiciaire ngabo wale ulogo hariyabo kangare nombiyo. So tipia mwa jelie e sistemu yoy lao. O kaya yi. Gari dua o so tipia. Namna hena mgu uto laani e sistemu ilo mahakama. Na bandhu ya maya ya wangu wadua mahakama hula. Ikao nguwa poe mahakama sheo. Kakartu dhani. Kalelo. Kumruzi ilo atipa. Chetembwa. Shambwa shijiri. Na mtangazaji. Alafu. Kana ujo jitekeleza rumamba wa matangazo. Kana ujo pashia. Kana ima natumbe wa polisi hili. Yao. Yao iyo. Enu daraja. Eo sharia ndashiba kawashi hukumi labamu. Ima nekani sharia iso. Naderangalie kodi. Ile information tutipenge zoe hapo ngwazi wao na hode wangalie namna chetu na shajiri cha itikai namna ya vengeance asamo no rondo itikai ni namna ya vengeance au kangaranzao ze kweli zangwa e kai koseri jiri na ronesa inga zilo namna lwa matangazo inga lwa demokrasi vanu vavoja wakati mtendo cho jiri alafu wo hukumu sha sisi mtu ni kafano cha sisi, mtu ni kafano. Ni minga mina shahidi. Zama kama hiyo. Harma hiyo nongololi zae mwana haringo violewa. Mwana wa 13 ans. Ya violewa ni mruwa wa 17 ans. Habili hende benga mwana mwana kama bakana mwana mwana jukumliye. Ezo zilona, nezo zifanyo. Ni mruwa mwana kama. Zese fekso ya watekele ya dresi, gami zomana mjotekelezo mwana zaladhimu. Amungi na rejo mba wanwana. Walo mahakama rengoze desizyo unilaterali solo na nene demokrasi. Ne maisha alu yaba ha. Walo mba kaya. Na beshele ya. Manunu mungu dozisi waza tekete usumwa miyazi mungu. Iba nunga mumuzi atipashe ha amelteke nwa. Manatile mba wa kitangazari. Waha kamra kama deli depresi. Mruku mula. Shambu kanadu yafanya ya mtangazari kanadu fanya dhambi. Ya kumula na mba yafanya krimu. No. No, ete fautilo na izobedi ya enemne sanksu ya rengewa. Na numa politisi ya walo humu, apobe sabaki, lumeta rezidant surveye. Apoke si jomba. Mahakama, walo radito amba kavanu, wangungu endo uelewa, abanga mtu apie buton, si wone diro marekani, diro malawa pia. Na mungu ilo kwa nori wendelea. Sararu na daka mengo miraru itanrifa habari ya he Facebook FM idungu hendele ya mwishi ya emakalma ya Elarif Minhaj, mtangazaji mzamani miongoni mwa watangazaji wa kizimbeli wa hensi ya hatu jumaizo ikao ndo ya tekeleza harma eza husu Ubedillahi Mshangama ni mahakama ya Moroni. Lipata na haukana hunu yesente nana wakazi neze parti za kisiasa ikaondo walo kinyume na Beti Salam haurambedu walo kinyume nezi ya Colonel Azali Asuman. Waka wahabili ya ukana ndizo ngwa lanseo ye operasyon revolution ilangilang.
revolution ilangilang baada wa zamba za kihanywani hunu nge lazimu nge dingohe wakati uje ike wanjieho zitendoani. Inde manaikao ngwaparao wakomori wonti pia walio harimwa inti ya Faransa yemfomoti kabil harimwa park ya Sarsel iliwe nde wajihudumu wajonese enamnaikao ndu wajipangao iliwa gabili lesu alalin. Maître Sedelarif makamu rais wa hesente hatekeleze makalma yanu na eha para wa komori ya ukana zisa zilewa ubishini haukahuli hondae zisa zipatra zipatrana. Narimushili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwezi watukufu, kusudieni fanye video inu ili ni tsare ye mamilitan wa hesente wa hemalider wa hesente e ma candida wa recente nana haidi mkuika unku wa mini ufikiri etayari ya wanieze fikira za recente rirenge funvu ye mfumo nsi inu raigabili le 12 septembre a partir ya 13h sarsel renge funvu armé lancement officiel ya e revolution ilang undu wakati ikao ika ulabimu haini mungu ikaongwa minukayaza munga zivira una ayuma siwani ya jelike wazima lijue enamna lijoka utanganya zemvu lijoka utanganya lejitihadi riumbisu wananya siwaluma siwani ili wandise ye revolution ilamu lemfomo ntiino le 12 septembre a Sarsel unu region parisienne nga wananya siwajoka ula Marseille nga wajoka ula yabo muhisa muishi ya ukana ndizo ya revolution ilangilang yesente nane ze janibu za kisiasa ziloki nyume na beti salam wahisa wataza kabwambonzi holi hondao ngarzamba onro holi hondao wakati usau jana ngwa bidio wase hom tanzani wakazi wa mji wa Moroni wahisa wajikomea wa maru hange bidio mji wa Moroni ukwa wa Moroni shamoroni nyumba timoroni capital sawa na miji ya hengazija haina mji nguono wenyo. Kamal Suefu Muhammad Elamin hati ya barnama janymeni nziani huladuwa ni amoroni baishe uzi wa sindanu ngebiduo utoe la teti haukana izome ngon mweze anzima ikao ye emergence ifaliki. Ye mafundi waka ukori je ye bepse nane CZM hata mpaka ndaba hawa jusa shehitua habu ya ukana zila nyushuru za hao za kihaki ya kaulazimua ni kiwazo kwa janikiwa na yabu mkinishia ukana ze malizi tolwa shangu anzuwa rindwa shambogora warumilwazi ankli za hao hune mavuna yake wanraji. Maître Sadelarif, makamu rais wa hesente, hapara wa komori wa ntipia, wende harima umona nuwa hao wa mfomo ntikabili ho sarsel, hao kaho liho ndao, o wakati wa revolusio ilangilang, uhisa uwaswili. Hata mpaka ndabu, wanda burkazawe khatima yahe tarifa habari yahe Facebook FM, tarifa habari ikao ika itarishi wa harimwa ya mapicha nane mze sauti za kauroha demwa na maali abdu mkubwa ntini moshangirizi bila shaka ne amri ya hemudiru jimla hamuda ulio uvumzi Abdallah Abdu Hassan. Emwa na maubedila hemshangama karna ujwari mdhukuru hawa ya ukana nge harimwa ya emambwe ya hehanywa ya hevwai. Karna humdhukuru harumasuala hamandilo shangar juwa kana mpushe mbuwa karurua wa indema na ikao rirua wa ngarendele yao. Badrudin Ahmed Bwana harmaze paza sauti. Na mkubali zento saza hii Facebook FM. Rimambia na okana linu da uzo la hii tarifa habari ya hii Facebook FM. Ize tarifa habari za hii Facebook FM. Zahe makati ya jao. Ngarjomba mnyezi mnguru zihudu muharumanam na ikawo nduza lazim. Yabu hata mpakanda abu ngarimnikawo ni miadi. Insha Allahu Ta'ala maulu. Ranzido hosara rukamil za masiho mnyezi mngu. Ya jori hansinamuho. Hata hale insha Allah.